mama. Rachel Shebesh is our employee in the national government. Now, the way she is now headed, she's headed for destruction. We do not want our youth to be misused by politicians wakiingizwa kwa vikundi lagai. Tunaambia DCI, Mr. Kinoti, aulize Shebesh hiyo kasi alipanga usiku, ate ya vijana yetu, waende wakalete vita kule Rift Valley. Hiyo ni kasi ya kusema nini katika Kenya ya leo? Ajiondoe kwa hiyo kiti, aende nyumbani. Akikosa kujiondoa, tunamuomba His Excellency Uhuru Kenyatta amufute kazi, atafute mwanamke mwingine ambaye ako na heshima. Hawezi kusema wale wamama ambao wamejipanga wakajiita jina la Embrace ati hao ndio wamama wa Uhuru Kenyatta. Mimi ninaoongea hapa ni Mkenya, mama wa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu yeye ndo president wa nchi hii ya Kenya.